lolo, umea chokoza. Salama. Usalama upo na championi ndo mimi baba. Njoi. Karibu sana ndugu mteja. Hapa sasa umefika. Umenielewa vizuri? Wanasema gale kaburi alihitaji mbwembo ndo maana waweke AC. Mimi nimepima kwenye halmashauri yangu ya kichwa nikagundua kweli kaburi aliwekwa AC. Lakini kwenye ili jeneza unaloliona hapa nimeweka mimi AC. Hiyo ni alishamarauli yako ya kichwa. Ni mimi mwenyewe binafsi yangu na maisha yangu. Alafu kuna ili jeupe. Hili unaliona lilivyo hili. Hili linapanga boy. Mapanga tena. Hili napanga boy hili ina maana kama wewe ukibahatika kuingia huko mfano unakuwa utoki jasho pembeni hapa kuna kitu tumekidesign kwa ndani kuna kama kifriji hivi ambacho kinakaa juice ya sharubati. Ananitosha. Sasa wewe labda ulikuwa unataka umchukulie mtu wa size gani? Bonge tipwa, mnene mwembamba, mrefu mfupi au size ya kati? Nataka kwangu mwenyewe nanu mimi hapa inyoe. Basi nimekuja mwenyewe nichukue kitu wangu hapo. Kio. Kwa hiyo jeneza nataka ujichukulie wewe. Eh. Sina chukua. Bwana. Sasa msikilize. Wewe unajifanya una haraka sana. Kwa nini ukufanya subira? Unangoja upe ndugu zako anakuja hapa wanaongea na mimi masuala kukununulia wewe. Sio wewe mwenyewe unakuja eti unajiashumu ushakufa au wewe maiti. Ofisi inakuachia wewe, uza wewe, jinunumie mwenyewe self service charge na kila kitu. Ghost rider mkubwa wewe. Na niwaache hapa naogopa. Toka kule.